Kamishna mkuu wa tume ya kitaifa ya mazungumzo Profesa Mesfi Naraya alisema kuwa watu binafsi waliochangia katika juhudi za kufanikisha shughuli za maendeleo na ujenzi wa amani nchini wana jukumu kubwa katika mazungumzo ya kitaifa. Profesa Mesfi alikuwa akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano husika ambalo wawakilishi wa vyama vya kiraia, taasisi za kidini na wadau walishiriki. Pia alisema tume imetoa thamani kubwa kwa michango ya watu hao kwa lengo moja. Kwa hivyo, wazee, wanajamii wanaoheshimika na pia wale waliochangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo na kudumisha amani ya nchi wanapewa fursa ya kushiriki katika mazungumzo ya kitaifa, kamishna alisema. Hadi sasa, tume tayari imekamilisha awamu mbili kati ya nne za mazungumzo, Profesa Mesfi alisema, na kuongeza, imezingatia sana michango itakayotokana na mashauriano ya wadau katika siku zijazo. Vyama vya kiraia, taasisi za kidini, vyama vya siasa, vyama vya watu wenye ulemavu, wanawake, vijana, walimu, waliokuwa askari wa jeshi la ulinzi wameshiriki katika kongamano hilo. Kadhalika, mahakama za rufaa, halmashauri ya jiji la Addis Ababa na watendaji wa jiji pamoja na watu wenye ushawishi mkubwa wameshiriki katika jukwaa.